service to the people of this country. Hivi tu zingine za kutafuta vyeo tuacheni. Na tumeona jameni, tumeona vile watu wana, vile watu wanashikana siku hizi. Forgiveness tuliambiwa ni kitu muhimu sana. Na pia tunaambiwa asiyekubali kushindwa si mshindani. Tukaambiwa oh, unaona hao wale wanaita majita Kenya kwanza sijui nini wanaenda kuinsite wananchi. Surely tangu niji hapa sijasikia mtu ambaye amekuwa incited. Si tunazungumza tu. Iko mtu anakuwa incited because you are incited to go and do something that is not good. The only thing that nimesikia hawa viongozi wote wakisema ni ikifika tarehe 9, tafadhali, ikifika tarehe 9, kura ikiwe wapi? Kenya Kwanza. Ikiongozwa na mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Hiyo ni incitement. How nobody is getting excited about this. So if anybody somewhere else is feeling that this incitement, then hatajua hajui. Kwa sababu watu wamempenda, hata vyama mingi, mmeona vyama, viko vyama vinatengenezwa usiku. Vingi sana.